Umekuja tu kuambush manager wa Busaini na Mwangina. Nini kufuatia ile story ambayo tulifanya jana ama kuna story ulikuwa imezambaa pale mtandaoni kufuatia usafi wa Mama Ngina? Na pia ni ukiangalia pale mtandaoni kwa nini kwa mtandao wa Facebook wa Sauti ya Pwani FM, hasa mimi nikiwa pale, kuna watu wengi sana wameguzia wakisema kwamba ni jambo zuri ambayo huyu manager amehakikisha kwamba hiyo bustani inakuwa nzuri na kufuatia pia usafi, inahakikisha kwamba pia inavutia wale matourists kuingia ndani. Alafu pia pale ukiangalia kuna wengine pia pale TikTok, pia ukiangalia kuna watu wengi sana wamezungumzia hiyo swala la usafi, ambavyo wamesema licha ya kuwa wewe ni manager hapa hivi, wangependa pia kujua ni malengo yako yapi ya kuhakikisha kwamba watu hapa hivi Mama Ngina, Busaini na Mama Ngina, ya kwamba unawakisha nini labda kwa kufanya usafi huko ndani, labda kuna lengo ambalo labda uko na lengo fulani kwa ile hiyo kazi ambayo unafanya. Na ningependa tu kujua kwa sahihi, manake story ni mingi, muda ni mchache, labda tuambie the reason why you decided yesterday to make sure that there is everything when matters cleanliness is concerned. Alafu pia kulikuwa na pale watu wengi sana pale maeneo ya Mama Ngina kule, kuna watu walikuwa wanapenda kule yani kuishi kama mandhari, na pia wale waliweza kutolewa, na kuna wale wengine pia walifanya kuwa wale maeneo ni pa wanarusha taka, na pia walifu pia walikuwa wanaingia pale, na tumeona saizi yani kila mahali iko sawa, security iko vizuri na usafi unaendelea. Kwa ufupi tu, shukrani sana ndugu Zain pamoja na timu yako kwa kunitembelea. Japo mmekuja kwa ghafla, lakini wageni siku zote ni baraka, and I'm very happy for your visit. Na nianze tu kwanza kwa kushukuru Mwenyezi Mungu for the far that we have reached. Na pia kila siku tunasema kwamba tukiendelea kuzungumza ndio tunazidi kurekebisha. We can achieve a lot through talking, through sensitization. So basically what we are doing is to sensitize our people. Nimewahi kuchukua mfano huu katika nchi ambayo kwa sasa inasifika, nchi ya Rwanda, ambayo inasifika kwamba ni mojawapo ya nchi ambazo ziko safi kabisa. Na ni ukweli kwamba nchi hiyo ni safi. Na mara kwa mara pia ninajaliwa kutembea nchi hiyo, nikaona ni yepi wanayafanya. Na moja ya mambo ambayo nimejifunza katika nchi hiyo ni kwamba usafi umewekwa kipaumbele. Leo hii tunaona nchi ya Rwanda ikisifika kwa neno usafi. Ni moja ya mambo ambayo yameifanya ile nchi kupendwa kiutalii. Ni nchi ambayo inakuwa kwa haraka, na hali hiyo inapelekea taifa hilo kutambulika zaidi katika ulimwengu. So it is within that concept ambao tumejaribu kuifufua na kuienua hii bustani, following what is happening in that country, ya kuhakikisha kwamba usafi unapewa kipaumbele. Na one thing that I borrowed from that country ni kwamba every Monday, and I believe is the first, no, Saturday, every first Saturday of the month, watu wa pale, tabaka zote, including the head of the country, wanashikana wote kuhakikisha kwamba wanafanya usafi katika maeneo walio katika country nzima. So na hapa pia, we have brought the same concept. Ni kwamba kila Jumatatu ya wiki, as you can see, jana ilikuwa Monday, and we were doing the cleanups. So every Monday of the week, tumekuwa tukifanya hiyo exercise ya kusafisha hili boma. But also going forward, and this is an appeal we are calling upon everybody ambaye anakuja kutumia hii bustani, because hii ni yetu sote. Bustani ya Mama Ngina ni fahari ya kila mtu ambaye anakuwa katika eneo hili la Mombasa, na hata vile vile Kenya mzima. We are making an appeal
kwamba wakati tutakapokuwa na cleanup ni mpango ambao tunataka kuleta kwamba every Monday ya mwezi, the first Monday of the month, besides having our, because currently we are doing it with our traders, sote ambao tunahusika katika kufanya biashara hapa ndani tunashikana Mondays, every Monday tunafanya usafi, but we want now to expand it to accommodate each and every person who walks into Mama Ngina kutumia. And it's an appeal we are pushing forward kwa kila mtu kujitokeza kwamba tutakuwa na cleanups za kila mwezi mara moja ambazo pia tutahusisha kila mtu. Lengo letu ni kuchukua bustani hii iwe mojawapo ya bustani safi zaidi, sio katika eneo hili la Eastern Africa, lakini ikiwezekana Afrika mzima. So the plan we have and what we need to achieve ni jambo ambalo tunataka tuone kwamba hii bustani inaendelea kuwa bora, inaendelea kuwa safi, inaendelea kuwa ya kupendeza. Na and I believe through working together, through involving each and every one of us, this thing is achievable. Na tunaangalia faida kubwa. What do we achieve out of this? Because we also have plans ya kupanua hii bustani, not only coming kwa kupumzika, but we also want to make it a cultural center where people would come in and observe and learn more about the Swahili people. Historia inatueleza katika karne ya 13 kabla ya kuja kwa Wareno na Waingereza na hata Waarabu, eneo hili ambalo Mama Ngina ipo ilikuwa linakaliwa na jamii ya Waswahili. So Kiswahili kinapanuka. Kiswahili ni lugha ambayo kwa leo, hata juzi tuliangalia wakati walipokuwa wanatoa statistics, the most spoken language in Africa, Kiswahili kiko juu. But now you look at Mswahili mwenyewe is distincting, anapotea. Because Mswahili yule ambaye tunamtambua zamani hayupo tena, anaendelea kupotea. So people will want to know hii lugha imetoka kwa watu gani? Who are the Swahili people? So what we want to do in future is to make this center where we are a hub where people would come in na wajifunze more about the Swahili people. And we cannot achieve this. Uwezi kukaribisha mgeni, mkaribishe mgeni katika chumba ambacho ni kichafu. Uchafu ni aibu. Uchafu ni fedheha. So as we plan to expand such a thing within this park, pia tunaangalia zaidi jambo hilo la usafi, and that is basically what is driving us into ensuring that we have a very clean environment within the park. Yep. Okay, and what strategies have you put in place to ensure that there is high security, or maybe security measures? Because let me give a case study, maybe a paradigm of Uhuru Garden. The other day we saw on television, on NTV news, I think it was covered last month or the other month, about Uhuru Garden in Nairobi. There was a lot of cases of theft, of phone snatching, robbery. Right now in Mombasa, we have Uhuru Garden, the one that you're manning as the manager. Which measures have you put in place to ensure that there is a vivid security measures right here? Well, I must start by thanking all the security organs. We are working very closely with the national government, this being a national government project. We have the national police, and we have a police post within Mama Ngina, which is fully operational. So tunashukuru kwamba wao wanatusaidia to curb insecurity issues. Vile vile, we are working very closely with the county government of Mombasa, and mara kwa mara we also consult whenever there are issues. So putting together the two arms of the two governments, that is the national government and the county government, on security issues, imetupelekea sisi kuwa very successful na kwa urahisi sana kuweza kudhibiti yale matatizo ambayo yanachipuza. But most importantly, within
the traders themselves, we formed a vigilant group. This is a group that has a first-hand contact with whoever walks into the park. So through the vigilant groups, we are able also to know wabaya wako wapi na wanakusudia nini. Time and again, tumekuwa tukipata habari through them, and we were able to act very fast kabla madhara hayajafanyika. And I must also say a very big thank you kwa ofisi ya County Commissioner ambaye ni mkubwa wa usalama within the Mombasa County, kwa hatua ambayo wameweza kuchukua ya kusafisha bustani hii out of ya wale watu wabaya. Today we are very happy. Bustani tunahakika kwamba itaendelea kuwa nzuri, sio tu kwa ajili ya usalama, lakini pia usafi utaweza kuwepo. And it is quite evident ukitembea sasa unakuta the whole park is neat. Yeah. Now this is what we need. Yes. Because as we are looking to welcoming our visitors both from within and outside the region, lakini pia ni lazima tuhakikishie kwamba number one watapata usalama wao. Number two, mahali watakuja panapendeza kwa maana pako safi. A combination of the two is what brings comfort, and that is what we are looking as Mamangina Waterfront Management. Okay. Yeah. Alongside the cleanliness, we have also seen, there is impediment of motorbikes and tuk-tuks right here. Mm-hmm. Like they are being prevented from entering or accessing this particular area. Yes. What was your intent to impede them from entering? Because unlike before, we saw maybe during Sundays and Saturdays, you'll record so many numbers of people entering here. And more so you'll find that those motorbikes, border borders, the tuk-tuk drivers with their tuk-tuks, right, entering here. Why did you choose to impede them from accessing this particular? Yes, as I told you, security, safety, and comfort are our key issues. Everybody knows the menace that tuk-tuk can come up with. Everybody knows the insecurity and bio. Motorbikes vijana wetu wamekuwa wakifanya. A lot of phone snatching, kila mtu anajua inafanyika na hao watoto ambao wanatembea na pikipiki. So as part of security measures also, tumeona kwamba we discourage tuk-tuks from coming in. Besides ile kelele yao being disorderly, everybody knows what nuisance can come kati tuk-tuk zinaingia hapa. But again, we said there are exceptions. As we discourage tuk-tuks from coming in, we are saying this is a park that we encourage everybody to walk in and enjoy. So tukipata mama mzee na hawezi kutembea, we have instructed our guards who are manning the both entrances wawe wanaangalia case by case. If it is a sick person, for instance, and they probably would want to come and enjoy the park, tunawaruhusu. We have traders who are doing different kinds of businesses. You don't expect mtu abebe gunia la mihogo kutoka huko kwa entry mpaka kufikia mahali kibanda yake. So there are a few exceptions ambazo tumeziweka, but generally the reason as to why we have to discourage the tuk-tuks and the motorbikes is because of the nuisance that comes with it, the security aspect, and also tunataka watu wawe na utulivu. So because of time, I didn't came alone with the media personalities here. Yeah. I came also with a fan of yours. Yeah. That is a local, and he saw your clip somewhere. Yeah. On social media. Yeah. And he came with us. Yeah. And he wanted to greet you, and maybe he has something. Maybe I can introduce him to you so that maybe he can allude to something to you. Yes. Actually, what I have to say, thank you, the media personality, for this opportunity. First, I just want to congratulate our able Mr. Al Nura. Yeah. Thank you for the job well done in this market, in this park, and especially the way he has maintained the hygiene of this area
the environment of this market, I mean this park, just looks superb. And for that matter, we have learned, me from the Bunge la Wananchi Likoni, we have been hearing what you have been taking, the level at which you have been taking this park through. Yeah. Through our able brother here, Kuna Kulala, or Mr. Toby. Yeah. Yes, and that is why you said we come and give you a visit today so that we can congratulate you. That's and it. Give you thumbs up for the That's work. It. Well done. Whatever that you have been going through, because in this park, we knew that there are some street children or families that who try to penetrate into this park to see whether they can be, where they can get shelter in this area. But you came up and you said, no, they cannot come and encroach in this park. And because of the security reasons, and we say that is a well done job. So Mr. Al-Nur, we know that as a leader, and because we have seen your leadership is all about, we know that maybe some days God may take you to some levels of leadership so that you can continue with the service to the humanity, because what we need is humanity, is a service, because service delivery is where I have already been seen. And I've also realized that you went and borrowed a leaf from our neighboring country, that is Rwanda, and we have tried to do what to implement, which in most cases it is very rare with some of our leaders. We have had leaders going to trips, maybe abroad, but wait for benchmarking, isn't it? Yeah. But when they come back, there's nothing on the ground. But we thank you, and we can say that we can say that you have not misused the funds of the park. You have not misappropriated the funds of the park, or you have not misused the park, because you have implemented exactly what you went for, benchmarking. So therefore, we give you a thumbs up. Thank you. Yes. Thank without you. Forgetting, I need also to congratulate your boy here, Amorite. He has actually done a great job. Yes. Actually, Uko Ferry, kuna bunga la wananchi kule. Mmoja ama utasikia hata kifika saa moja jioni bana yule. Yaani yazungumza bana. Ndio bana. Yaani yazungumza uzuri ambao ndio. Like for the job that you are doing. Yes. And also jana mzuri sana. Usimuone pia labda ametulia kuna nje bana yazungumza wewe. Kwa sasa. Alafu pia hatuko na mengi ilikuwa tu ni kwa sababu we just came abruptly. Yes. Kuhoje kidogo kuhusiana na hiyo swala la usafi. Yes. Na kama kuna jambo nataka labda kuambia wana habari wetu, naambia wasikilizaji wetu. Yes. Ukasema basi. Well, mimi ni sema hivi. Yale ambayo tunayafanya hapa katika hii park ni sehemu tu, because our park is a section, a small section of Mombasa. Mombasa ni mji wetu. And I believe kila mtu akichukua jukumu lake sawa sawa, mji wetu pia utarudi ile hadhi iliyokuwepo zamani. And I'm referring to mambo na usafi. Because ikiwa kila mtu atachukua jukumu lake ipasavyo. Look at me, mimi ni mmoja hapa, and I'm able to bring about hii tofauti kubwa. How about each one of us akiamua mahali anapoishi, aamue tu aseme mimi nataka pia hichi kisehemu changu kidogo kiwe kisafi, na mwingine aseme kisehemu changu kidogo kiwe kisafi. Eventually we'll get a cleaner town, a town that is devoid of mambo yote hayo mabaya mabaya, and eventually everybody will have a place ambapo anafurahia kuishi. So mwito wangu ni kuwaambia watu kwamba tushirikiane. The county government is there, but sehemu kubwa ya ufanisi inatokamana na sisi wenyewe. The county government is there to give us a push, but the initiatives begin with ourselves. So if we need a cleaner city, it is possible, but let everybody come forward na afanye lile linalohitajika. Eventually tutaweza kufaulu. Yeah. So guys, it has been a very short and brief interview with a manager ya Ali Nur. And unaweza kuambia pale kwenye comment section kwamba unaonaje Ali Nur, anatosha bwana kuwa kiongozi bora bwana, ama namna gani, ama anaweza kasonga kule mbele
From a section, what do you think about Ali Noor? Because we've seen so far what he's doing and so many plans that he has for you people and also for the entire community who are living, I mean, who are doing their jobs or their work right here at Buru, Mamangina Garden. So, in case this is the first time for you watching this particular video,